Mungu kwa wakati kama huu. Na rezon yetu kuja hapa kwa kweli mnajua siku ambazo tunaishi ni siku za mwisho. Na najua watu wengi bado hawajaweza kufahamu kuwa tunaelekea siku ambazo tunakiita kipindi cha lala salama. Na nasema hivi kwa sababu kutoka 2019 watu wengi wamekuwa kiona vitu ambavyo vinafanyika duniani. Na saa zingine tunaweza kuwa sisi wenyewe CTC ni vipofu, lakini watu kwa kweli hawapendi kuona kwa sababu tushaambiwa, tushaelezewa kwa Yesu Kristo yuaja, muda si mrefu anafika. Lakini wengine wetu tupenda sana kupuuza kwa sababu tunaona ni kama tuna muda mwingi sana. Kuna watu wengine wanasema nikisikia ile siku najua naenda kufa leo au nafa kesho, ndaruka niambie Mungu basi nisamehe haraka haraka. Lakini sio hivyo, kwa sababu Mungu ndo anajua kesho yetu. Mungu ndo anaelewa kesho yetu, ndo anaelewa ni nini, ni lini sisi wenyewe atatuita kwake. Na kwa kweli ndugu zangu, dada zangu wanaonisikiza hii leo, jueni ya kwamba kuna jambo la muhimu kwa nini Mungu ametuambia tuje hapa leo. Labda hii ni sehemu ambayo hujaona mtu akija kuhubiri, labda haujawahi ona mtu amefika hapa labda kuja kusema na nyinyi kuhusu mambo ya Kristo. Lakini atakwambia ni kwa sababu Mungu anakupenda sana. Na yeye mwenyewe aliweza kutuma mwanae wa kipekee aje afe ili yoyote ambaye anamwamini asife bali awe na uzima wa milele. Na kuokolewa si eti kwa sababu kuna kitu ambacho wewe mwenyewe unahitaji kufanya. Kuokolewa ni bure. Kuokolewa ni bure, hakuna kitu hata kimoja wewe mwenyewe unahitajika kufanya. All you needed to do is just believe, because belief is all that God wants you to do. Na wewe mwenyewe saa zingine unaweza jiuliza, kwani mimi nitaamini vipi? Watu wengi hawajaelewa wanaamini vipi ili waweze kukombolewa. Kukombolewa unahitaji kuamini jinsi Yesu Kristo alikufa na kuzikwa na kufufuka kwa sababu yako. Na ni jinsi gani Yesu alikufa, akazikwa na akafufuka? Ni jinsi gani? Kwa sababu bila wewe kujua hiyo jinsi, basi hutaweza kukombolewa. Kwa sababu